Karibu kwenye makala za Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Makala hizi zinahusu afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa. Siku ya leo tunajifunza somo la afya. Somo ambalo mada yake kuu tunajifunza madhara ya sukari ya kiwandani. Madhara ya sukari ya kiwandani. Napoongelea madhara ya sukari ya kiwandani, naongelea sukari ambayo tumezoea kuita white sugar, sukari itokanayo na miwa. Sasa madhara ya kwanza, sukari inayotokana na miwa inasababisha upungufu wa vitamini B1, yani B1, ambayo tunaita thiamine. Hii ni kwa sababu katika mmeng'enyo wa hiyo sukari ya kiwandani, yenyewe huwa haina kitu kingine chochote zaidi ya huo utamu ilionao, zaidi ya yenyewe kuwa sukari. Haina kirutubisho kingine cha ziada unachokipata zaidi ya elements za sukari yenyewe. Sasa katika kumengenya, ili imengenywe vizuri, ni lazima vitamin B1 ihusike, kwa sababu vitamin B1, hiyo thiamine, inahusika na mmengenyo wa vyakula vyote vya wanga, carbohydrate. Sasa kinachotokea, kwa sababu hii sukari ya kiwandani nyeupe haina kirutubisho kingine chochote, kinachotokea ni kwamba hii vitamin B1 inachukuliwa kutoka kwenye sehemu zingine za mwili, kama kwenye figo, kwenye neva za fahamu, kwenye tumbo, kwenye moyo, kwenye misuli. Sasa kinachotokea ni kwamba kama hii vitamin B1 inachukuliwa huko kwa ajili ya kuja kusaidia mmeng'enyo wa hii sukari, matokeo yake, kama umetumia sukari ya kiwandani mara kwa mara, unapata shida ya upungufu wa vitamin B1 ama B1. Hiyo ni hasara mmoja wapo. Na ukipata shida ya upungufu wa vitamin B1, utapata, inategemea na hiyo vitamin B1 imechukuliwa kwa wingi sehemu gani. Kama imechukuliwa kwenye moyo, manake utapata shida kwenye moyo. Kama imechukuliwa kwenye neva za fahamu, maana utapata shida kwenye neva za fahamu. Na matokeo yake utaathirika kutokana na sehemu ambayo imeathiriwa. Kumbuka, kwa mfano ukinywa juisi ya miwa au ukala vyakula vya carbohydrate ambavyo havijakobolewa, hapa unapata sukari, ama ukinywa juisi ya miwa unapata sukari pamoja na virutubisho vingine ikiwemo hiyo vitamin B1. Lakini ukitumia sukari pure ya kiwandani isiyo kuwa na kitu kingine, maana yake unauchochea mwili utumie vitamin B1 ambayo ipo kwenye sehemu mbalimbali za mwili ihusike katika mmeng'enyo wa hiyo sukari nyeupe. Hasara ya pili, inasababisha upungufu wa nguvu mwilini. Hapa wengi wanaweza wakashangaa, nisikilize. Wengi tunafahamu kwamba sukari inaongeza nguvu. Matokeo yake tunakula sukari nyingi ya kiwandani tukifikiri tunaongeza nguvu nyingi, kitu ambacho kinakuwa si kweli. Kwa sababu kama utakula sukari nyingi na wakati huo una upungufu wa vitamini B1, manake sukari hiyo haitameng'enywa ipasavyo. Na kama sukari hiyo haitameng'enywa, ama mmeng'enyo wake utakomea nusu, hautafika mwisho, matokeo yake ni kwamba mwili utaongezeka uchovu, na vile vile mwili utakosa nguvu, kwa sababu sukari isipomeng'enywa mpaka mwisho haizalishi nguvu. Na kwa sababu tayari unakuta mwili una upungufu wa vitamini B1 ambayo inahusika kwenye mmeng'enyo wa hiyo sukari, matokeo yake mwili unakosa nguvu. Kingine, sukari ya kiwandani nyeupe inasababisha upungufu wa madini ya calcium, na hivyo kudhoofisha mifupa. Hii ni kwa sababu sukari inapomeng'enywa pia, moja ya kitu kinachohitajika ni madini ya calcium. Sasa yenyewe inakuwa haina hiyo calcium. Kwa hiyo hiyo calcium inachukuliwa kwenye meno na kwenye mifupa mingine. Matokeo yake ni meno kudhoofika na mifupa kudhoofika. Na matokeo yake mtu anapata ugonjwa wa mifupa ambao tunaita osteoporosis. Kwa hiyo moja ya hasara ya sukari ya kiwandani ni kusababisha udhaifu wa mifupa. Na ndio maana pia hata mtu anayekula sukari mara kwa mara inasababisha meno yake kuoza, yanakuwa rahisi kutobolewa. Hii ni kwa sababu ya hiyo calcium kuchukuliwa. Kwa sababu pia ulaji wa sukari kwa wingi inaathiri uwiano kati ya calcium na phosphorus. Kwa kawaida uwiano kati ya phosphorus na calcium huwa unatakiwa kuwa 2.5:1. Yaani uwiano kati ya calcium na phosphorus unapaswa kuwa
2.5 kwa moja, yani phosphorus inakuwa 2.5, calcium inakuwa moja. Sasa ikitokea umekula sukari kwa wingi, calcium inachukuliwa kwa wingi kwenye mifupa. Matokeo yake ni kwamba kiwango cha calcium kinakuwa kingi kuliko kiwango cha phosphorus. Hii inasababisha shida ya balance, ya balance kwa kemikali katika mwili ambayo tunaita homeostasis. Sasa ikitokea imbalance, yani kutobalance kwa homeostasis, inasababisha hiyo calcium kutolewa kwa wingi kwa njia ya mkojo ama kutengeneza mawe kwenye figo, ili tuitoe kwa wingi ili tulete balance kati ya calcium na phosphorus, irudi kwa 2.5 phosphorus na moja calcium. Sasa matokeo yake unapata shida ya kupungua kwa calcium mwilini na mifupa yako inazorota, lakini pia unaweza ikasababisha kupata mawe kwenye figo kwa sababu ya ulaji wa sukari kwa wingi. Lakini pia nimesema inaozesha meno. Na kwa nini inaozesha meno? Kwa sababu katika kinywa kuna bakteria ambao tunawaita normal flora. Yani normal ni kitu cha kawaida, flora ni maua, ni kama maua ya asili ya kinywa. Kwenye mwili wa mwanadamu kila mahali kuna bakteria ambao kazi yao ni kulinda mazingira, kulinda mwili usishambuliwe. Hasa kwenye kinywa pia kuna hao bakteria. Kinachotokea, hao bakteria huwa wanakula mabaki ya chakula. Na moja ya vyakula ambavyo bakteria wanapendelea sana ni sukari, vitamtam, sukari. Na hii ndio sababu tunatumia hata asali kwenye kutibu majeraha sugu. Kwa nini? Kwa sababu unapopaka asali, bakteria wote wanakuja kula sukari iliyo ndani ya asali pale juu, wanaacha kushambulia jeraha. Matokeo yake seli zinazaliana kwa urahisi na kulifunga lile jeraha, kwa sababu seli sasa hazishambuliwi na wale bakteria. Kwa unapaka asali mbichi, baada ya masaa 6 mpaka 8 unaitoa, unasafisha, unaacha jeraha lako wazi angalau kwa masaa 4, unapaka tena asali. Hiyo inasaidia jeraha lolote ambalo limekaa muda mrefu bila kupona kuwa ikupona. Na sasa hii inakwenda kwenye meno. Unapokula sukari nyingi, wale bakteria wanakwenda wanakula sukari kwa wingi. Wakila sukari kwa wingi, wanazalisha kinyesi chao ambacho kinaitwa nucleic acid. Hiyo nucleic acid ndio inayofanya kazi ya kutoboa ganda la juu la jino ambao tunaita enamel. Na ganda la juu la jino likitoboka, inalikuangua lile likitoboka, wale bakteria wanaingia kushambulia sasa ndani, kwa sababu ile ngozi laini ya ndani ya jino sio kitu walichokizoea. Wanakiona kama adui, wanaanza kushambulia. Unakuta wale waliokuwa walinzi wako ndio mara nyingi wanaanza kushambulia tena. Unapata maumivu ya jino kwa sababu jino limetoboka. Na ndio maana meno yanayotoboka ni meno haya magego ya nyuma, kwa sababu yana uwezo wa kukaa na kutunza asidi kwa muda ikawa inakwangua. Kwa hiyo kazi ya dawa zote za meno duniani, hakuna dawa inayouua wadudu kwenye kinywa, labda zile dawa tiba ambazo ni kwa ajili ya tiba kama mouthwash ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuua au bakteria. Lakini hizi dawa za meno za kupiga sui zenye majina yao tunazifahamu, tunazitumia za kuminya, hizi tunatumia kupiga kwa jina lolote lile la kibiashara, hazifanyi kazi ya kuua wadudu. Zinafanya kazi ya kwenda kuneutralize ama kuvunja asidi, ile nucleic acid inayozalishwa na bakteria. Lakini bakteria wanaachwa, kwao wanakuwa bakteria wapo, lakini nucleic acid yake ambayo ingeenda kutoboa jino imesambaratishwa. Kwa hiyo unakuwa hakuna madhara, kwa sababu bakteria wakiwepo tu bila nucleic acid hawatoboi. Kwa hiyo unakuta mswaki wenyewe unaondoa mabaki ya chakula, kupunguza chakula kwa hao bakteria, halafu ile dawa uliyoweka kwenye mswaki wako inakwenda kuneutralize ama kuvunja nguvu ya ile kemikali, ile asidi ambayo imezalishwa na wale bakteria ambao ni nucleic acid, na matokeo yake kinywa kinabaki salama. Sasa ukila sukari kwa wingi, unasababisha bakteria wazalishe nucleic acid kwa wingi. Maana matokeo yake, ikiwa nucleic acid ikiwa nyingi, ganda la juu la jino ambao tunaita enamel linashambuliwa kwa haraka na ile asidi, inalikuangua kwa haraka, linawahi jino kutoboka na bakteria wanaingia kushambulia, kwa sababu mazingira ya ngozi laini ya ndani ya jino sio mazingira ambayo wameyazoea, wanayatafsiri kama adui, wanashambulia. Hiyo ndio hasara mojawapo ya kula sukari ya kiwandani. Hasara nyingine ya ulaji wa sukari ya kiwandani ni kwamba inaathiri moyo. Inaathiri moyo kwa sababu moja, inasababisha upungufu wa vitamini B1, lakini cha pili inasababisha upungufu wa calcium, ambayo calcium ni moja ya madini ambayo yanasababisha
ufanisi katika upigaji wa misuli ya moyo inapopiga mapigo ya moyo. Kwa ile misuli ya moyo ilifanya kazi vizuri, pia inahitaji kuwepo kwa madini ya calcium, moja ya vitu vinavyosaidia kwenye mishipa ya moyo. Lakini kingine, hasara nyingine ni kwamba ulaji wa sukari nyingi unaongeza uwezekano wa kukosa choo. Unapata choo kigumu, constipation, kwa sababu hiyo sukari ya kiwandani haina nyuzi nyuzi za vyakula, kwa maana ya roughages, kwa maana ya food fibers, ambazo zinakwenda kulainisha mmeng'enyo, zinakwenda kurekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na ili upate choo laini. Sasa hii sukari ya kiwandani peke yake inachochea wewe kupata choo kigumu, kwa sababu haina vimeng'enywa vingine vinavyokwenda kulainisha au kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Lakini sukari pia inaongeza kiwango cha mafuta mwilini. Hapa pia unaweza ukanishangaa, lakini ukweli ni huo, kwa sababu sukari ikiwa nyingi inabadilishwa kuwa fat ambayo tunaita triglyceride. Hiyo triglyceride ni aina fulani ya mafuta ambayo inakaa kwenye damu, kwa sababu sukari inapozidi kwenye damu inapelekwa kwenye ini ambako inabadilishwa kuwa glycogen na kuhifadhiwa. Sasa ini lina uwezo wa kuhifadhi gramu 100 tu za glycogen. Ikitokea sukari imezidi, imekuwa nyingi zaidi, basi inabadilishwa kutoka glycogen, inabadilishwa kwenda kwenye hiyo triglyceride. Hiyo triglyceride ni aina fulani ya mafuta. Kwa hiyo na ndio maana watu ambao wanakula sukari kwa wingi wana nafasi kubwa ya kunenepa. Watu wanaokula hata vyakula vya wanga. Kitu hatari zaidi kwenye afya ya moyo sio mafuta. Kitu hatari zaidi kwenye afya ya moyo ni wanga. Kwa hiyo unapokula vyakula vya wanga kwa wingi vinakwenda kubadilika kuwa mafuta. Na ndio maana wanaokula wanga kwa wingi wananenepa sana na wanakuwa kwenye hatari ya magonjwa ya moyo. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya athari ya kutumia sukari kwa wingi. Na ukishapata hiyo triglyceride, hayo mafuta yakiwa mengi yanasababisha shinikizo la juu la damu, kwa sababu yanaathiri kipenyo cha mishipa ya damu, kwa maana ya yanapunguza kipenyo. Sasa ni kama ukiwa na bomba la maji, likiwa pana inarusha maji karibu, ukiminya ukapunguza maji yanaruka mbali. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mishipa ya damu. Mafuta yale yakizunguka mishipa ya damu kwa ndani yakapunguza kipenyo, manake damu itaruka kwa presha kubwa, manake na ndio hiyo shinikizo la damu linakuwa limeongezeka. Hasara nyingine ya kutumia sukari ya kiwandani ni pamoja na sukari hiyo inaongeza kiwango cha tindikali mwilini, kwa maana inaongeza blood acidity, kwa sababu sukari yenyewe ina nature hiyo, ina asili hiyo. Sasa inapoongeza kiwango cha asidi mwilini, ina maana kuna baadhi ya mipambano ama reaction katika mwili ambazo kawaida huwa zinafanya kazi katika mazingira ya alkali, katika mazingira ya nyongo, zitashindwa kufanyika, na matokeo yake sasa mwili wako hautakuwa katika balance nzuri. Hasara nyingine ni kwamba inaongeza uric acid mwilini. Inaongeza uric acid, kwa hiyo kwa walaji wagonjwa wenye gauti wanashauriwa wasitumie sukari ya kiwandani kwa wingi, kwa sababu itachochea ongezeko la gauti. Lakini pia ulaji wa sukari unaweza ukasababisha ugonjwa wa kisukari aina ya pili. Hii ni kwa sababu unapokula sukari nyingi unahitaji insulini kwa wingi. Sasa kama insulini inatoka kwa wingi mara kwa mara, inasababisha kitu tunaita insulini resistance, yani inafika hatua insulini inazidiwa, inashindwa kwenda kucontrol, inashindwa kwenda kuratibu kile kiwango cha sukari ambacho unakuwa unakula mara kwa mara. Matokeo yake sukari inazidi kwenye damu, na sukari ikizidi kwenye damu ndio hicho tunaita kisukari. Na utumiaji wa sukari ya viwandani sio tu kwenye chai, kuna vyakula vingi ambavyo vinatumia sukari ya kiwandani, kwa mfano soda, keki, pipi, jam, ice cream, kwenye chai tunavyotumia, kwenye biskuti, kwenye juisi, huko kote tunakutana na sukari ya viwandani. Ukitaka kuwa na afya njema ya moyo wako, afya njema ya mwili wako, punguza matumizi ya sukari, hasa sukari za viwandani, kwa maana ya punguza vyakula ambavyo vinatumia sukari za viwandani kama soda, juisi, biskuti, ice cream, jam, hivyo nilivyovitaja. Lakini pia punguza matumizi ya chai ya mara kwa mara. Halafu punguza matumizi ya vyakula vya wanga. Wanga kula kidogo.
kwa sababu wanga pia ni hatari, na ndio hatari kubwa. Watu wengi wanakimbia kutumia mafuta, wanatumia mafuta ya alizeti, sio ya mzaituni, lakini unakuta anakula wanga karibu sahani mbili. Ile ni hatari zaidi. Mtu anayekula protein kwa wingi hanenepi kama anayekula wanga kwa wingi. Kwa hiyo hayo ni madhara ya kutumia sukari ya kiwandani. Kwa masomo mengine ya afya, saikolojia, theolojia, ujasiriamali pamoja na sanaa, unaweza ukanipata Facebook, Twitter, Instagram, Telegram na YouTube. Huko kote ninapatikana kwa jina la Nyagabona Academician. Na kama una swali ambalo ungependa ni kujibu kwa haraka, ama una maongezi binafsi ambayo ungependa ni kujibu kwa haraka, tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina hilo la Nyagabona Academician, halafu weka swali lako pale, nitakujibu kwa haraka. Ama kama una maongezi, weka pale maelezo yako, subscribe, halafu niambie unahitaji kuongea na mimi, nitakupangia muda ambao tutaongea bila shida, na nitakuhudumia. Asante sana na Mungu akubariki.